kutokana na kazi za mume wangu mtarajiwa kuwa za mbali, nimeamua kumzawadia kitu ambacho nitakapohitaji kumuona japo kwa picha, basi nipate picha nzuri za kwake. Nimeamua kumzawadia mume wangu mtarajiwa iPhone 14 Pro Max 128 GB. Jamani, makofi mengi na vigeregele. DJ, hold on. Usiseme iPhone, sema iPhone 14. Mpya kabisa. Tunaomba one box hapa hapa. Chana basha, chana basha, chana basha. Handbox. Jamani, makofi mengi na vigeregere kwake. Waonyeshe. Swede. Overdose. She's a night, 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 she's a night. Hey!